banjo, tuwe na tuchoma, sijui wataka tufanye kazi gani, tuwende uwizi ama tujenge imali ya parking. Na tunalipa bado, wanakuja kutusumbua, kutushia kila mara. Unataka tufanye ni serikali. Tumwa barabarani. Yota. magalada waxaan ka qaadnaa wasaqda marka barbaraha amarno ganjiyo na dhig meel walbo hadii aan ka shaqeysanayno mise aan qashinka ka qaadanayno nadaafadda magalada ilaalinayno waxaynu u qasbanayna inaan bixino lacag canshuur gaari ilaa 10,000 halkii marka hadaad aragto midda kale waxaa sii dheer xoolada taraafiga dhig meel walbo meel aan gaarida aan marsana lanahay taksida ilaa meel walbo waxay kireysanayaan tuktuk oo way kireysanayaan ama waxay kireysanayaan alto ama taksi kireysanayaan soo gasho ganjo iskale anaga shaqada iskale inay traffic meel kale ka shaqeystaan haddaa barbaraha aaracdo every junction waxaa taagan traffic haddaad abuulada u bacdo waxaa taagan boolis marka anaga waxaan habeenkiina waxaan u leeyahay maxaa u socda marka heer waxaan gaarnayna hadda shaqada iska yeelno oo waxaan ku shaqeysanaa laan gaadiidka aan leenahay aqrisna waan leenahay shaqadii aan xul muruqmaalka aan leenahay waxaan aragnay inay khalqal naga gasho marka dowladda waxaan arkayaa inay meesha dowladka ahayn boo inay shicibka loo soo dhigto waxay ku xisbtamayaan habeenkii inay helaan 1,000,000 oo canshuur ah ama qof kunta laga qaado ama qof kale ah oo saalayna ku yeelayn ama waxaa dhihi cash bill 10,000 ay ku siin hadda lacagta ma garanayno anaga waan garanayna sharcan simba sisi tukonshida ya boda boda wana kanjo na tusumbua hatuna stage tunasimama kwa jua ndo wana tukata pesa 300 daily hatu kikata leo keshaki mkutana na yeye anakutua pesa kwa lazimu ni mkutana kwa kwa ndaka kwa shida yake ni pesa tu hatuna stage misi na mengi bro
mimi nimetembea kwa makaunti nyingi, kuna stage za watu wa jua kali. Unajua kama sisi watu wa boda na TukTuk na watu wa jua kali, watujengea stage na utuombe pesa, wanachukua pesa yetu na hakuna stage na tunakaa kwa jua. Barabara hata watengenezi tuko na shida, hata hatukaenda sema bure Madina bure Rigi, shida maji tupu, shida ni pesa tu Garissa. Paka pesa vizuri, paka kuna mzuri kwa juu, hakuna njia, shida nataka tupe pesa. Sawa, kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Kweli. Sasa Uhuru ungemwambiaje? Uhuru ungemwambiaje? President ungemwambiaje? President Uhuru, unamwomba atembee Garissa aone shida tuko nao Garissa hapa. Hatuna barabara, hatuna barabara, tunalia barabara hakuna maji. Anakuambia wapi life server? Mimi ni daktari? Hapana. Mimi kazi yangu ni kuendesha TukTuk kupeleka customer pale. Shilingi 50. Ila nikienda huko voice town ndio hiyo mwingine amesimama huko. Ganjo wanatufukuza hapo kila siku tunalipa 500. Sasa sisi tuko na shida kubwa. Sasa asubuhi nikipeana traffic 100, ganjo nipeana 500. Huko nipeana 50. Pale 5 nipeana shilingi 50. Mimi nienda na nini? Mutare nipeleke nini? Ama sisi tukue mizi tuibe? Basi acha serikali yetu ifanye kazi. Nawaambia honorable Duale, APK, hata huyo jamaa tumuoni siku hizi, sijui anafanya kazi gani. Ni kama anafanya nchi ingine anajificha. Acha kujificha. Sisi ni watu wako, sisi ndio tumekuchagua. Kama utatusaidia, utusaidia. Na kama